Jina naitwa Mwaniki Zack, kutoka eneo bunge la Laikipia East mimi ni mzaliwa hapa Laikipia. Na tumeshangazwa sana na haya maneno ya Gachagua, kwa sababu hawezi kuwa unatuletea serikali ambayo unataka itufanyie kazi, kisha wewe unaenda pale kupiga ile serikali, ilhali wewe hakuna maendeleo ambayo unapigania sisi watu wa mlima. Wewe ukiamka asubuhi unatuambia mlima, na huu mlima wewe ukikuja hakuna ambacho wewe unatuletea ili tuweze kusema huu mlima ni wetu. Na ndio maana tunasema kama unataka upewe heshima, pia wewe pea heshima kiongozi wetu ambaye ni Rais William Samoei Ruto. Na sasa ndio maana tunasema wewe kama unataka kuendelea na siasa yako ya mlima, wachana na hiyo cheo ya DP. Kuja hapa mlima uongee kuhusu mlima bila cheo ya DP. Ndio uwezi kuwa unapiga serikali na wewe unaikulia, alafu unakuja sisi kutuambia tukule mchele na nyama. Tumekataa. Mikaliaru na ni mkaaji wa Laikipia pia. Ile naweza sema tulianza kusema tupate amani. Na heshima haikuji kwa kifua. Kama unataka kuheshimiwa na wakubwa wetu, pia heshimu wakubwa wetu. Wale viongozi tuko nao hata kama ni mlima Kenya, ni sisi tuliwachagua kwa upendo na kwa imani yetu. Kwa hivyo kama unataka tukwende njia zako, pia tuheshimu. Kitu ya pili, wakati unaongea mambo ya mlima, tuambie ile kitu umetufanyia tutakuunga mkono. Mwangi Kionjore ni mheshimiwa wetu, alituletea soko hapa na saizi inaundwa. Wewe badala ya kwenda kusema barabara Rumuti itengenezwe kutoka hapa mpaka Nanyuki, unasema vile unafinyiliwa. Sasa unataka tukae opposition miaka 5. Kama umeshindwa sisi tuweza kwambia ujiondoe, na sisi tuendelee na wale viongozi tumechagua. Na Kenya ni yetu sisi wote. Mimi ni mfanyabiashara Nanyuki, nahitaji customer Mjaruo, nahitaji customer Mkamba, nahitaji customer mpaka Masai. Wakati umeniambia mimi Mjaruo akiniona hawezi nunua kwangu, unaniharibia biashara. Tafuta amani, otherwise hiyo nyingine utatuacha mashakani, ujisaidie kwa tumbo yako. Jina naitwa Dirango Ambogo, mfanya biashara katika mji wetu wa Nanyuki. Mimi nimejitokeza siku ya leo kwenda katika public participation kusema ninaunga mkono kung'atuliwa kwae makamu wa rais ama deputy president wa Republic of Kenya. Sababu moja ni kwamba uwezi kuwa unauza sera zako kwa misingi ya kikabila. Kwa sababu kama sisi wakaaji wa mji wa Nanyuki, tuko makabila zote katika mji huu wetu wa Nanyuki. So tunakuomba tu kwa hisani kubwa, deputy president, kama unafanya siasa zako, jua wewe ni deputy president wa Kenya mzima. Wewe si deputy president wa mlima. Kwa hivyo mimi ndivyo nasema uende nyumbani, kwa sababu umeshindwa kuunganisha Wakenya wote na kuleta siasa za ukabila. Siasa za ukabila Kenya zimepitwa na wakati, na zote tunajivunia kuwa Wakenya. Ule mtu wako Kisumu anajivunia mlima ulio Nanyuki, kwa sababu mlima hauko haukuitwa mlima Nanyuki, uliitwa mlima Kenya, kwa sababu mlima ni wa yetu. Nasikiliza. Rasilimali zote ambazo tuko nazo katika hii Kenya yetu tunajivunia sisi zote kama Wakenya. Kwa hivyo hatuwezi jivunia sisi watu ambao tuko karibu ya mlima ati mlima ni yetu. Naye wale wako Kisumu watasema bahari ni ya nani? Wale wako Mombasa watasema bahari ni ya nani? Kwa hivyo tunakuomba kwa heshima kubwa sana, tupatie sisi vile tunataka hii serikali itufanyie, ni itufanyie kazi. Tulishagua kwa hisani, kwa mapenzi, na wewe pia ulikuwa mmoja wa kuja kutuambia sisi tuichague hii serikali. Kwa hivyo patia rais wetu muda afanye kazi, na kuomba tu, uwezi kuwa unachukiwa na wabunge zaidi ya 300. Kwa hivyo lazima uko na shida fulani, kwa sababu kama ungekuwa tu unakosolewa na wabunge mmoja ama wawili, tungeona kuna jambo. Lakini wabunge 300, jiite mkutano hata wewe naibu wa rais, na ujiulize maswali kama kiongozi.